Luka tano, naomba tusimame kwa miguu yetu. We lead all of us. Tusome kwa pamoja. Luke chapter 5 verses 1. Luka tano moja. I would like two versions. Ningetaka kuwa na version mbili. Yes, we can put that one NKJV, and then we have the a message or amplified later. But I want us to read this one first. Nataka tusome hili neno kwanza. Aha, can you read NKJV? To hear the word of God that he stood by the lake. Okay, since these people are not seeing well, can you be their eyes? Want to go? So it was as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret. Which lake? Gennesaret. Which lake? Gennesaret. I want you to understand this. Nataka uelewe hili. That most of the miracles, miujiza mingi, 80% of the miracles of Jesus, asilimia themanini ya Yesu, were done just within Gennesaret. Zilifanyika around Gennesaret. Next verse. And so two boats standing by the lake. Standing by the lake. But the fishermen had gone from them and were washing their nets. Listen to this. I'll go back to that verse again. And so, how many boats? I'll be a neighbor two. Two. Two is the number of covenant. Tell your neighbor two. Two. Two boats standing by the lake. But the fishermen had gone from them. And you are washing their nets. What were they doing? Washing their nets. Washing their nets. Washing their nets. They are a neighbor. Walikuwa wanaosha gara zao. Walikuwa wanaosha. Mwambie tena, walikuwa wanaosha gara zao. Walikuwa wanaosha gara. They were washing their nets. They were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simeon's. By the grace of God, it was for who? Simon's. It was for who? Simon. It was for who? Simon. I wish it was you. It was me. I could have put my name there. Hallelujah. Amen. Can we read that verse again? Then he got into one of the boats. Which was for apostolos. Say that again. Which was for Harrison. And asked him to put out a little from the land. Mm-hmm. And he sat down and taught the multitudes from the boat. Hallelujah. Amen. Jesus taught Yesu alifunza from a boat. Sure. So he was inside a boat. Alikuwa ndani ya shua. Hallelujah. Amen. And he sat down. Na kaketi. And he taught there. Na kafunza. Hallelujah. Amen. When he had stopped speaking, na alipomaliza kuongea, he said to Simon. Aliambia Simoni. What was Simon doing? Simoni alikuwa akifanya nini? Church, what was Simon doing? Washing the net. What was Simon doing? Washing the net. Was Simon listening to the word? No. Simon was busy. Simoni alikuwa busy. Washing the net. Akiosha nyavu. Being frustrated. Akuwa ame frustratiwa. I believe it was in morning hours. Naamini ilikuwa masaa ya mchana. Because those who comes from Western Legion know that fish are caught at night. Sababu tunajua samaki zinachotwa usiku. Hallelujah. Amen. But I want to tell you this. Lakini nataka nikuambia hili. They tried to look for fish. Walijaribu kutafuta samaki. They fished the whole night. Walivua usiku mzima. They toiled the whole night.
night. Walingangana usiku mzima. Hallelujah. Amen. They tried all their best. Walijaribu best yao. They tried all their strategies. Walijaribu mipango yao yote. But they were hopeless. Lakini ilikuwa ikufua dafu. I imagine a frustrated man. Naona mtu ambaye amefrustrated to cross the shop. Akijaribu kufunga duka. Amepika mandazi. Yes, he has cooked a lot of mandazi. Amepika kila kitu. He has cooked everything. Hakuna customer anakuja. Hakuna customer. He want to cross the shop. Anataka kufunga duka. Amegojea watu kwa saruni yake. He has waited for people. No customer has shown up. Hakuna mteja ambaye amepatikana. Today I have come for somebody. Leo nimekuja kwa ajili ya mtu. Who feels pastor? Ambaye anasikia mchungaji. I am at the end of the tunnel. Nimefika mwisho wa tunnel. I am at the end of the tunnel. Nimefika mwisho wa tunnel. And nothing is working. Na hakuna ambacho kinafanya kazi. Hey! Kati ya neiba mwambia kwena idare kere ya gai. Kwena idare kere ya gai. Mwereka idare keti ya nawe. Gaidare keti ya nawe. Mwambia Mungu hajamaliza na wewe. Mungu hajamaliza na wewe. Si utafute neiba anaongea mwambie Mungu hajamaliza na wewe. Mungu hajamaliza na wewe. Ah, mwambie Mungu hajamaliza na wewe. Mungu hajamaliza na wewe. I know you have tried. Preach to somebody. Ahubiria mtu. Mwambie I know you have tried. Mwambie najua umejaribu. Ah, look for a neighbor. Tafuta jirani. If the neighbor is not speaking, hama hiyo church. Kama jirani haongei muondoke. Tafuta kanisa kingine. Ah, look for another church. Ah, mwambie neighbor. Neighbor, I don't care. I don't care. How many times? You have tried. But you have not gotten anything. But you have not gotten anything. It is not yet over. It is not. Ah. Yeah. It is not yet over. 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 I came to a lady. Nimekuja kwa dada. Who was in a relationship. Ambaye amekuwa kwa uhusiano. Dumped by the first man. Aliachwa na wa kwanza. Dumped by the second man. Akaachwa na wa pili. The third one left a child. Watatu akaacha mtoto. The fourth one left a child. Wanne akaacha mtoto. And you feel desperate. Na unasikia upweke. You are said all men are dogs. Umesema wanaume wote ni upo. Nekurio mwotale na mtingo yaro. Ah, kuna moja. It is not yet over. Hajamaliza. It is not yet over. Hajamaliza. It is not yet over. Hajamaliza. That business is not yet over. Hajamaliza. It is not yet over. Hajamaliza. It is not yet over. Hajamaliza. Maybe you have reached your end. Ndio umefika mwisho wako. Maybe you have reached your end. Ndio umefika mwisho wako. I thank God it is your end. Nashukuru sababu ni mwisho wako. It is your end. Ni mwisho wako. Not his end. Si mwisho wako. Tell your neighbor it is your end. It is your end. Oh, pastor. My God. I door. This marriage. Nimeijaribu. I've tried. Uyu mtu sijui nini libuigiaga. This man, I don't know what possessed him. Nimemwombea. I've prayed for him. Nimetoa seed. I've planted. Nimeenda seminars. I've gone for seminars. Namkaribishaga nikipiga magoti. I have welcomed him nearly. Na bado analala nje. And he still sleeps out. Umekuja maguo. I've. Wengine hata umekaa huko kwa sababu ya watoto. Aha. You have given up. Umekufa moyo. Thank God it is you. Uyo ni wewe. Who have given up. Umekufa moyo. He has not. Hajakufa. He has not. Hajakufa. Given up. Moyo. Hallelujah. Hallelujah. He that started a good work. Ambaye alianzisha kazi njema. He that started a good work. Alianzisha kazi njema. He that started a good work. Alianzisha kazi njema. He that started a good work. Alianzisha kazi njema. He that started a good work. Alianzisha kazi njema. He that started a good marriage. Alianzisha ndoa njema. He that started a good business. Alianzisha kazi njema. He that started a good business. Alianzisha biashara njema. Ataikamilisha. He will bring it to an end. He will bring it to an end. Your neighbor hata imaliza. Hata imaliza. Hata ikamilisha. Hata ikamilisha. Kile kinamalizwa. Yes. Kile kinamalizwa. What will be finished. Kile unaona kinamalizwa. Kile unaona kinamalizwa. Anakuja kukamilisha. Anakuja kukamilisha. In Jesus' name. In Jesus' name. Put your hands together for Jesus. Yeah.
souls. Hallelujah. Amen. We may be seated in the presence of God. I'll preach only for 7 minutes. Tell your neighbor, pay a pastor dakika samba. Hallelujah. Amen. The Bible says that these disciples had no encounter before kitambo, but now lakini sasa they met Jesus. Wamepatana na Yesu. Jesus here comes. Yesu akakuja to desperate men. Akakuja kwa watu ambao ni wapweke. Jesus coming to a desperate issue. Amekuja kwa wapweke. Jesus has a tendency akona mazoea of coming to desperate issues. Ya kukuja kwa majira mapweke. Of coming to desperate issues. Akukuja kwa mambo mapweke. When all your psychology and all your grammar has come to an end. Akili zako zote na mawazo yako ikifika mwisho. When you try to apply all mathematical formulas. Wakati umeweka kila mathematical formulas. When you have reason to all motivators. Wakati umeweka kila motivators. Yet you are frustrated. Na bado una washing your nets. Aha. When you have tried again. Wakati umejaribu tena. Until you have a phobia. Na ukakuwa hata na uoga. You fear to begin again. Unaogopa kuanguka tena. I am talking to somebody today. Naongea na mtu leo. Who is washing his net. Ambaye anaosha nyavu zake. Who is washing her nets. Ambaye anaosha nyavu zake. The nets of marriage. The nets of business. Nyavu za biashara. The nets of a family. Nyavu za familia. Somebody is washing his nets. Mtu anaosha nyavu. It is not working. Haifanyi kazi. Let me tell you this. Acha nikuambie hili. Peter was an expert of fishing. Petero alikuwa expert wa kuvua. An expert of fishing. Alikuwa expert wa kuvua. He was one of the best businessmen. Alikuwa mtu aliyekuwa bora zaidi kwa biashara. He knew the formula. Kwa hivyo alikuwa anajua formula. Let me tell you this. Acha nikuambie hili. You are not in error. Auko kwa makosa. Sometimes we use the right formula. Wakati mwingine tunatumia mikakati na but things does not work. Lakini mambo inakosa kufanya. You have tried to use the right formula for your marriage. Umejaribu kutumia mikakati halali. You have tried to use the right formula for your business. Umetumia mikakati halali kwa biashara yako. But without results. Lakini bila matokeo. I have come to a person here. Nimekuja kwa mtu hapa. Who have tried all things. Ambaye amejaribu mambo. There is no results. Na hakuna matokeo. You have become tired. Umechoka. What makes a person to be tired? Nini nafanya mtu achoke? Is because when you use the right formula. Ni sababu ukitumia mikakati iliyo halali. And there is no solution. Na hakuna matokeo. Then there is nothing that you can do. Basi hakuna ambacho unaweza kifanya. Hallelujah. Amen. But here comes Jesus. Lakini hapa Yesu akakuja. After the failure. Baada ya kuanguka. Tell your neighbor, after the failure. After the failure. Baada ya hiyo doa kukosa kufanya. After the marriage is not baada worked. Ya hiyo huduma kukosa kuinuka. After the ministry is not rising. Baada ya hizo vitu kukosa kuenda vizuri. After those things are not going well. After all these things. Baada ya hayo mambo yote. Here comes Jesus. Hapa anakuja Yesu. Here comes Jesus. Yesu anakuja. The Bible says. Biblia inasema. In the book of Luke chapter 5 verses 4. Kwa kitabu ya Luka 5 mstari wa 4. When he had stopped speaking. Wakati alimaliza kuongea. He said to Simon. Aliambia Simon. He said to Simon. Aliambia Simon. Ah, tell your neighbor. He said to Apostolos. He said to Apostolos. Ah, mwambia. He said to Apostolos. He said to Apostolos. Alimwambia nini? Launch out into the deep. Ni hamataiki tiere wadoaya. Ni hamataiki tiye. Hau aramera maikietie niho maikie niho mari. Aha. Ebu soma tena. Rout out into the deep. And let down your nets for a catch. For a catch. Oh God. Abi ya neighbor, this time is for a catch. This time is for a catch. Ah! Yeah. You know. Unajua. Jesus is so amazing. Yesu ni wakushangaza sana. I thought. Nilidhani that Lake the Gennesaret or Lake Galilee
alidhani Gennesareti ama Lake Galilee has no fish. Haina samaki. I thought Jesus would tell them. Nilidhani Yesu angewaambia, let us go to another sea. Wacha tuende kwa ziwa lingine. Because this one has no fish. Sababu hili halina samaki. I thought the Lord would tell you to change that business. Nilidhani Mungu angemwambia badilishe biashara. To start another business. Uanze nyingine. But in the same sea. Lakini hapo in the same marriage. Kwa hiyo ndoa. With the same husband. Kwa hiyo bwana. In the same business. Kwa hiyo biashara. With the same customers. Kwa wateja. Anaiba Mungu habadilishi. Mungu habadilishi. Ne hawore hapo. Hapo hapo. Ni hapo hapo. There there. Abia naiba ne hau. Ne hau. Mabia never hau. Never hau. Eh, am I speaking to the right church? Yes. Tell your neighbor Jesus will not change the rake. Yesu atabadilisha. Ah, mwambie Jesus will not change the rake. Yesu atabadilisha ziwa. I think I'm in the wrong church. No. Tell your neighbor Jesus is not changing the rake. Jesus will not change the lake. It is the same lake. It is the same lake. Iyo biashara yako ya chapo. Yes. Iyo biashara yako ya guo. That business of clothes. Iyo biashara yako ya kuuza boga. That garbage business. Mungu hata ibadilisha. God will bless it. Oh, hau biashara iniyo. There in that business. Hapo hapo. There there. Abia neighbor hapo hapo. Hapo hapo. Najua wengine wanajaribu kuhama. Wacha tubadilisha tuweke hii nyingine. Some try to change. Mwambie hapo hapo. Tell them there there. Hapo hapo. There there. Hapo hapo. There there. Abia neighbor hapo hapo. There there. Let me hear hapo hapo. Wapi? Wapi? Hapa hapa. Kwa doa gani? Hapa hapo. Kwa biashara gani? Hii hii. Kwa shule gani? Hiyo hiyo. Kwa nchi gani? Hiyo hiyo. Tell your neighbor hapo hapo. Hapo hapo. Mwambie hau hau. Hau hau. Oh hau ore. Oh hau ore. Oh hau ore. Oh hau ore. Hapo hapo. Hapo hapo. My God did not change the lake. Mungu akubadilisha ziwa. My God. Makazarapata. Can we read that verse again? Verse 4, want to go? When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. Tell your neighbor, this time you are going deeper. This time we are going deeper. But you are not going alone. But you're not going alone. It is deeper with Jesus. It is deeper with Jesus. I'm gonna go deeper. But I'll go with Jesus. But I'll go with Jesus. Listen to this, Apostolos. Skiza hili. Let me preach to Apostolos. Next verse. Apostolos, listen to this. Yes. But Apostolos answered and said to him, Master, I love this. Uh-huh. Your miracle is after recognizing the authority. Mujiza wako ni baada ya kugundua mamlaka. He came to know. Alikuja kugundua. The man that is telling him. Mtu ambaye anamwambia. Is not a mere man. Si mtu wa kawaida. He told him, Master. Alimwambia mkuu. We have toiled all night. Tumejaribu usiku mzima. And caught nothing. Na tumeshika hakuna. We have toiled all night. Tumengangana usiku mzima. Hapa unatuambia. Here you tell us. Ndio tumetesekea. We have struggled more. Hapa umetuambia. Here you are saying. Ndio tumejaribu kila kitu. We have told anything. Hapa hakuna kitu. Here there is nothing. Hii kazi unaniambia nijaribu. This work you're telling me. Nilikuwa nimeenda jana. I had tried yesterday. Nikakosa. And I did not. Nilienda last week. I tried last week. Nikakosa. And it was not successful. Nilijaribu kila kitu. I tried everything. Nikakosa. And it was not successful. Nilijaribu kuolewa. I tried to be married. Haikufanikiwa. It was not successful. But nevertheless, lakini haijalishi yoyote. Nevertheless, haijalishi yote. At your word, kwa kazi yako, I will let down the net. Nitashusha nyavu. Tell your neighbor, let down the nets. Let down the nets. Tell your neighbor, let down the nets. Let down the nets. Your miracle is on letting it go.
Mujiza wako ni kwa kuiachilia. Umeishikilia kwa muda mrefu sana. You have held it for long. Unakuwa ukijaribu kuitengeneza. You have been trying to make it. Kutengeneza kaba. To amend it. Let it go down. Achilia sasa. Let it go down. Achilia. Let it go down. Achilia. As long as Jesus is holding it. Kama Yesu anashikilia. Let it go down. Achilia. As long as Jesus is holding it. Kama Yesu anashikilia. Let it go down. Achilia. Let it go down. Achilia. Let it go down. Achilia. Jesus has said. Yesu amesema. When they ask you, wakikuuliza, tell them, waambie, Jesus, Yesu said so. Amesema. Let it go down. Wacha iende. Let it go down. Wacha iende. In the same lake. Hayo ziwa. In the same lake. Hayo ziwa. Let it go down. Wacha iende. Let it go down. Iachilie. The Bible says. Biblia inasema. When he let it go down. Wacha aliachilia. When he let it go down. Aliachilia. When he let it go down. Wakati aliachilia. And when they had done this, na wakati walifanya hivyo, azetebelera rata balada. Huyu ametereva, huyu anatucherewesha, huyu ametucherewesha huyu. Hallelujah, hallelujah. And when they had done this, na walipofanya hilo, they caught what? A great number. They caught what? A great number. They of fish. Caught what? A great number of fish. Where? In the same lake. Where? In the same lake. Where? Gennesaret. Where they were toiling. Yes. Where there was nothing. Hapo ambapo hakukuwa na kitu. It is because they were alone. Ni sababu walikuwa peke yao. The master had not come. Mkubwa hakukuwa amekuja. I have come to encourage a person. Nimekuja kutia mtu nguvu. To tell you that you are not alone. Kukuambia hauko peke yako. You have been alone for a long time. Umekuwa peke yako kwa muda mrefu. This one is God's catch. Sasa hivi ni muda wa kushika kwa Mungu. This one is God's catch. Hii ni vuo la Mungu. And God will make sure that you have caught the best. Na Mungu atahakikisha umeshika iliyo bora. Even your net will break. Hata nyavu yako itavunjika. This is the anointing that I want to release in the month of September. Nataka kuachilia September. That everybody under my voice. Ya kwamba yote aliye chini. Who has been toiling on a certain area? Ambaye amekuwa king'ang'ana kwa muda fulani. Who has been toiling in a certain area? Ambaye amekuwa king'ang'ana kwa muda fulani. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. No more toiling. No more toiling. No more toiling. Hakuna kung'ang'ana tena. That business. Yes. No more toiling. Hakuna kung'ang'ana tena. That business. Yes. No more toiling. Hakuna kung'ang'ana tena. That marriage. Hiyo ndo. No more toiling. Hakuna kung'ang'ana. I declare. Natangaza. The grace of great multitude. Neema ya kumwa. The grace of great catch. Neema ya kuvua zaidi. The grace of great catch. Neema ya kuvua zaidi. Huwezi kuwa unaishi na 10,000. You cannot. How can you survive with 10,000? Utaishi aje? There is a greater catch. Kuna kushika zaidi. God of greater catch. Mungu wa kuvua. God of greater catch. Mungu wa kuvua zaidi. Appear to somebody. Yes. Appear to somebody. I'm gonna get a greater catch. Yes. I'm gonna get a greater catch. Nitashika. I've been toiling for the whole night. I've been looking for it. I've been looking for it. East and west. Yes. But now I got a greater catch. Oh my God, my Father. Mungu wangu. Oh my God and my Father. Mungu baba. God of greater catch. Mungu wa vua. I see somebody now. Yes. Getting a greater catch. Rese. Oh. Mungu. I see a turnaround. Inabadilisha. I see a turnaround. Badilisha. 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 God of great catch. Mungu wa kuvua zaidi. Reketereba. Reketebe legedegedesa. Repeshetereba. Remba na kamba na kambela. Baba nimejaribu. Bwana.